ambao pia tunakadiria kuyafanya. Johala Maromoga na achiel mawuok e Ganjo Thika e kaunti ma Kiambu obago ng'anyo ka gikwedo medruok mar osuru mijuogogi kuom gi sirikand kaunti ma Kiambu. Johalago osingo ma choko sei mathicho ko gavana ma Kiambu Kimani wa Matangi ma giseyo ni ok osebedo ka winjo ywakgi kaluwore gi pek mar ngima. Johalago osingo ni ok gibi chulo medruok mag osuru midwaro ni mondo mi gichul kendo gichiwo siem ne askache ma kaunti mondo kik rocho helni magi magitimo. Gimedo ywak ni kata bed ni idwa medgi osuru imedo negi osuru, kaunti no ok osebedo ka choko yugi o makare. Pita kaka achiel kod yore madonjo e chiro bende richo. Hiyo license imekuwa juu sana. Wametupadisia na hata hakuna kitu wametufanyia. Siweji ni mingi, hata mahali tunauzia, hata uwezi hata kununua. Mimi nafanya kazi ya kuuza ice cream. Nauzaga ice cream shilingi 10 ama shilingi 5. Na pesa zenye naitishwa license iwezi tosha juu shilingi 18, 18,000. Iwezi lipa na hiyo 5 bob ama hiyo 10 bob. Tumekuwa Kiganjo kwa muda mrefu na tumekuwa tukikopalate kulipa license hapo Beleni, lakini baadaye tumekuja kuona hapa hakuna kitu wanatusaidia nayo. Tunalipishwa kitu inaitwa solid waste management. Na hakuna takataka kanzu inatuchukulia hapa. Tunaona takataka yote hapa Kiambu. Tunaletewa hapa Kiganjo, hapa tunaita Kangoki. Hata tukiwa hapa harufu inavika mpaka mahali tuliko. Kwa zile county governments zenye zimekuwa Kiambu, hakuna kitu ambacho wana Kiganjo wanaweza jisifia waseme wamefanyiwa. Kama ni mulika mwizi hamna, kama ni drainage hamna, kama ni mambo kama ni garbage collection hamna, barabara hamna. Kwa hivyo sisi tunasikia tumefinyilika, hospitali hamna, stage hamna, soko hamna. Kwa hivyo sasa tumefinyilika.